Ah, inataka kuonesha venye mtu iba internet through WPS. Unakuja kwa phone yako, unaenda kwa setting and then unafungua wifi. Ukifungua wifi, simu zile za kitambo ziko hivi. Ukifungua wifi, napata hivi and then nakuonesha zenye ziko available. Unakuja on your right hand, on the top unapata three dots. Una click hizo three dots na kuletea hivi WPS push button. Ukiona iko kwa simu yako, rudi pale kwa wifi router. Angalia kwa wifi router pale juu kwa screen. Hapa juu kwa hizi screen unaona kama kuna WPS. Ukipata na unaona mali iko kama hii ndio hapa, lakini hizi press haina hiyo button ya press. Unakuja unaangalia nyuma ya hiyo internet uone kama iko hii iko nayo hapa WPS. Unarudi vizuri kwa simu yako. Unafinya hiyo WPS push button and then unakuja kwa wifi, una double click. Ki double click utaona ita load hapa, yani inaanza kuconnect. Kuna hata time unaweza fanya hivi ikatae kuconnect immediately, ibidi urudie mara mbili ama hata mara tatu, inategemea. So kuiba internet na suppose ukijua you are alone, hakuna mtu anakuja kukusumbua, at least ndio iconnect haraka. So wacha tuone kama mambo ita connect. Simone yangu kujua hakuna internet ili disconnect. Even the slow internet is the slow in a take long to connect. Oh my god, it is very slow. Be fast, please. Failed. Come again, repeat again. Good job. On your right hand, WPS push button, and then double click this one. Connected, you see, okay.